Niambie ndugu yangu. Za asubuhi. Ah, asubuhi nzuri tumeamka salama, Mwenyezi Mungu na blessi. Sasa ndugu yangu, mbona mimi nashindwa kukuelewa tangu umerudi jana? Mimi nakuamsha umelala umechoka, nataka nijue ilikuwaje kwa baada ya kukutana na huyo dada, lakini hujanijibu chochote kile. Basi nikawa na wasiwasi kwa sababu ulichukua muda mrefu sana. Nikasema labda ndugu yangu ulikamatwa huko kaekwa ndani, ukapata kile kihuduma cha kwanza wanasema ukiwa kule polisi. Lakini mpaka sasa hivi upo kimya, unaniambia chochote ilikuwaje huko? Hai ndugu yangu, yani ningekusimulia penye ndugu yangu naona kichwa changu kinaendelea kuumia vile vile tu. Na mimi sikukamatwa jana. Unaelewa? Mimi jana nimeenda pale. Nishika pale nimemkuta pale ndugu yangu, nimezungumza naye. Eh? Nimeomba msamaha. Msamaha kanisamehe. Lakini huo msamaha wenyewe ndugu yangu una masharti. Masharti gani ya? Yaani shughuli za jana zote mimi nimefanya mimi. Zote. Nimedeki, nimefua nguo, nimetandika kitanda, nimepika, nimefagia. Yaani ndani vitu vyote nimefanya mimi. Yaani huwezi amini ndugu yangu. Ah, hiyo kali sana. Pole sana. Na mimi ndugu yangu nikatoa ya moyoni, nikamtongoza. Nilimtongoza akakataa, katu katu. Akanambia kwamba yeye anahitaji mwanaume ambaye amezaliwa mapacha. Ah, si kweli, hiyo ni kali sana ndugu yangu. Mimi nikupe pole. Na hata kwa hiyo point yake kumpata udada itakuwa ni ngumu. Yaani huwezi kumpata, mimi siwezi kumpata. Lakini tu mimi ambacho naweza nikawa tunafurahia kwa pande nyingine, sisi tumeshafaidika. Tumeshamchungulia na maisha yetu sisi tutakuwa tunafaidika kwa macho tu. Kwa mimi nadhani hilo yaondoa shaka. Kikubwa ameshatusamea, haina shida, shika maji au na. Tuendelea ndugu yangu. Kuna utamu wa kuchungulia na kuna utamu wa kumpenda ile binti, kumtongoza na kukubali na kumweka ndani. Mimi nadhani ulishaisha Mandondo. Sawa ndugu yangu. Sasa dada. Salama. Samani sister, kuna ndugu yangu namfuatilia, simu muona kapita maeneo haya au labda kama atakuwa ameelekea huko au kaenda huko. Kwa nini mko mapacha? Yeah, tuko mapacha. Yeah, nimemuona. Ameelekea hivi? Ah, kaelekea huko. Yeah. Okay, asante, nashukuru eh. Na ndugu zangu, yani kukaa kaa hivi mwanangu nakuta ipendezi. Kweli kweli. Kikubwa ni kujituma. Unajua sisi ni vijana. Kweli, tuna nguvu zote. Sasa. Sasa mimi kuna kazi ambayo mimi nimeipata au sio? Ndio ndio. Kwa mzee Kisaganya. Ah. Na kazi ya pale ndugu zangu ni kutengeneza garden. Sasa. Wewe utakuta unalima, mimi nitatifua, wewe utaweka nyasi. Umeelewa? Kuna ile nzuri tu ya kuweza kukiza mahitaji. Sasa. Kwa hiyo mko tayari? Ndio ndio. Unajua brother unachokisema ni cha kweli sana. Kina umuhimu katika maisha yetu. Na vana tupambane. Nasikia bro? Anapokuelekeza. Tuko pamoja sana. Ah, maisha bro. Sawa. Mimi nitajitahidi brother, tutakuwa wote. Sawa. Sinaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo kikubwa tutaenda pale tutafanya kazi, kuna hela ambayo itatoka. Za size jamani. Salama dada yangu, shikamoo. Marahaba, na mnapiga story wenyewe. Tupo tumechili tu hapa, tuna habari. Haya, sawa Mandondo. Naomba tuongee mara moja pembeni.
Mimi? Hey, wewe hapo. Wewe. Sikilize tu sister. Ehe, niambie ndugu yangu. Yaani mimi napita unaniangalia hata kuniita. Je, nisingekuona mimi? Dada yangu, mimi sasa hivi nakuogopa sana. Na istoshe nilivyokutongoza ulinikatalia na pia ulisema utaenda kunishtaki. Na ndio maana mimi sitaki niwe na wewe karibu sana. Eh, nakuogopa kwa sababu najua kwamba utaenda kunishtaki. Sasa Mandondo ndugu yangu, yale yalishapita, uliniomba msamaha ya kaisha. Shida iko wapi? Wala usiniogope. Mandondo, mimi na sasa hivi ni kama ndugu. Sio swala wewe kuniogopa tena. Suliomba msamaha nikakusamee. Sasa hivi tusalimiane, ukiona sehemu wewe nisalimie, niite. Ukinichunia Mandondo nikipata shida uzi kunisaidia, si ndio? Sawa. Hayo ndio maneno sasa. Sasa? Ndio. Mimi nimekuita hapa na shida yangu, naomba unisaidie. Yaani nakuomba unisaidie kadri uwezavyo. Shida gani? Kuna kijana mmoja mimi ninamuulizia, sio mrefu sana, yani kama wewe mnalingana urefu. Lakini ana mandevu mengi mweusi afuka kanyoa akachonga hivi hapa hivi. Sio utakuwa unamfahamu? Ah, hapana, simjui huyo kaka. Mbona unaona anaishi mita hii wala sio mtu wa mbali? Alafu kama sikosei kwao wako mapacha. Wako wawili. Kwa kweli dada yangu huyo mtu unayemzungumzia mimi simjui. Na siku nilipokuja kuchungulia mimi nilikuwa peke yangu. Sikuwa na mtu mwingine. Usinidanganye, mimi na sasa hivi ni marafiki. Niambie tu ukweli kama unamfahamu. Wewe ndio utakao unaweza ukawa wageni wamekuja, lakini mimi simjui. Mm. Basi sawa, lakini naomba kama utamuona, naomba unijulishe. Nyumbani wewe unapajua. Wewe ukimwona tu ndio niambie nyumbani. Sawa sawa. Kama uwezekano ukiwepo, utakuja. Ah, basi sasa kazini baadaye. Sawa, sina shida. Haya, changamka sasa. Sawa, sawa. Baadaye. Haya. Vipi, mbona uko speed sana? Na ndugu yangu, uwezi amini ndugu yangu. Simekutana ile binti. Na ile binti mwanangu kawa mzuri, kawa mzuri, yani mwenyewe nikasema kwamba kwa nini siku ile nilipokwenda kumtongoza, kwa nini Mwenyezi Mungu asingenipa ile binti? Mwanangu kawa mzuri, kapendeza ile binti, kadamshi. Wewe asikwambie mtu, wewe alo, asikwambie mtu. Na kingine mwanangu cha kushangaza, yule binti anakuulizia wewe. Mm. Wewe Mandondo naye wewe ushaanza kuchanganyikiwa. Mimi ananiuliza tangu lini mimi ameniona yule. Ah! Nachanganyikiwa mimi? Sasa ngoni nikwambie sasa. Yule binti kaniambia kwamba anakutafuta wewe. Isitoshe, na cha kushangaza, anasema mko mapacha. Mm. Wewe Mandondo wewe. Wewe akili zako zimeshaanza kuwa obvious. Wewe mwanamke wewe anakupoteza wewe. Yaani hata kama kupenda ndugu yangu umepitiliza. Mimi mwenyewe nimeshangaa Kilangaso, lakini mimi mwenyewe nimekukana. Nikasema mimi yeye simjui. Kwa sababu ningesema kama nakujua, wenda sio kashangaa, anakutafuta anataka kukamata twende wote je. Nikasema a a mimi simjui. Haya sawa. Ananiulizia mimi. Akati ananiulizia mimi, umemwona yupo katika situation ipi? Katika hali iko kwenye hali ya kawaida, hali ya mchangamfu, uso uko vizuri istoshe, of course iko vizuri. Sikiliza bwana, huyu mwanamke mimi atakuwa ananibabu tu. Kwanza mimi hatujawahi kutokea watu mapacha, mimi huko ndani naishi mimi na wewe. Hasa mapacha wanatokea wapi? Huyu achana naye anakubabu. Labda kama ulivyoenda kumomba samani na mimi uliniingiza katika list ya kwenda kumchungulia, mimi sipo. Mwambie kabisa mimi hilo jambo sipo na hanijui. Achana naye ndugu yangu bwana. Wewe unaanza kuchanganyikiwa wewe, acha kupenda sana Mandondo. Mimi ngo naondoke bwana, wewe nenda ndani. Vipi umepika au? Wewe nenda ndani bwana.
Mimi bwana kama kawaida yangu leo kidogo nimeongeza idadi. Hapa nataka unipimie mchele kilo moja, maharage, maharage ya njano yapo eh? Maharage yapo. Maharage nusu pamoja na unga kilo moja. Haina shida. Sema sikiliza bwana, yale mambo yako ya kupunja punja mimi sitaki. Ushaanza kulalamika wewe kijana wewe, yale Kilangaso kijana unalalamika sana wewe. Mimi mteja wako kila siku bwana. Hapo anapunguza samaki na yeye naye bwana. Bwana mtani umezidi huku baba. Nyie bwana wachaga nyie mmeshazoea. Yaani nyie biashara zenu maduka, sima atakamjenge kasri nyie. Yaani ubairi bairi umewatawala sana. Na nini umesema? Na mchele, mchele kilo moja, maharage nusu, mafuta kama kawaida tu. Kulwa. Haina shida. Ongeza bwana Mangi, ongeza bwana. Sasa nasikia, nasikia kama unaitwa kule Kulwa Doto wewe. Kwaje tena? Bado umebadilisha majina. Doto. Wewe, wewe, wewe nani? Wewe Mangi. Wafanyafanya mwanangu kisha kuwa sono. Sasa hizi. Salama dada. Salama. Karibu sana. Na sasa hapo Mangi, hapo unanidebe gani jumla hapo? Hapa inakuwa 5500 mzee. Ah, basi poa, ngoja mimi. Acha tu nitalipa, usijali. Usijali bwana. Kata lake na mdai. Ah, asante. 5500. Ehe, niambie. Ah, safi tu. Naona ninakuita Kulwa wala Witiki, nakuita Doto Witiki. Kikweli utanisamehe sana. Unajua mara nyingi sisi watu huwa wanatufananisha. Lakini majina yangu yote huwa naitika kwa kiniita. Kwa hiyo nisamehe sana. Unajua bana watu mkiwa mnafanana kidogo mnakuwa mnasumbula sumbulio haya. Wala usijali. Sasa naomba tuongee mara moja pembeni na shida na wewe. Nakuomba please. Aya, sawa, haina shida. Haina shida damu. Haya. Ndiyo dadangu, nakusikiliza. Kwanza nimefurahi sana kukuona kiukweli. Ndiyo. Sasa kakangu mimi nilikuwa na shida. Lakini kabla yote, kuna siku nahisi kama nilikuona, sijui ni wewe au ni mwenzio, maana kuna muda ulipita, akaja akakuulizia kama umepita njia ile. Sasa sijui ni yule wa kwanza au yule wa pili. Nakumbuka nilikuwa ni mimi. Wa kwanza au wa pili? Mimi nakumbuka nilikuwa ni wa kwanza kwa sababu yule pacha wangu aliniambia kwamba kuna sehemu alikuwa ananifuatilia, kuna dada aliwakuta akawaulizia mimi nilikuwa nimeshapita. Basi kwangu mimi haijalishi ni wa kwanza au wa pili. Lakini kabla yote sijui umeoa? Hapana, mimi kikuri hata kufikiria hilo jambo hakuna. Sijatarajia kabisa kuoa. Mchumba je? Hata mchumba bado sijapata. Na wewe Kulwa au ni Doto? Mimi naitwa Doto. Kumbe wote Doto Doto. Na wewe kumbe unaitwa Doto? Na pacha yangu na mimi mkubwa. Basi inapendeza nadhani. Ndio. Sasa namba nisikuzungushe kakaangu. Nimemaliza chuo hivi karibuni. Okay. Na babangu anifuasa sana mimi niolewe. Lakini mimi ndoto yangu kuolewa na mwanamume ambaye kwa wako mapacha, kwa sababu hata mimi na dada yangu ambaye ni pacha wangu. Sasa nilivyosikia kwamba wewe ni mapacha, nilishtuka kwanza, yani sikutegemea kama surprise kwangu. Hapana, mambo tu ya kawaida hayo. Kiukweli kakaangu, mimi natamani huo mume wangu. Yaani wala usiwaze chochote kama kuhusu pesa, kila kitu nitatoa mimi. Na kuhitaji wewe tu basi. Kwa sababu ni ngumu sana kumpata mwanaume ambaye ni pacha. Koko kama bahati tu kwangu. Yaani kama Mungu kajibu maombi yangu. Kwa hiyo nakuomba usinikatalie please. Sasa dadangu, nadhani mimi nitakataaje? Kwa sababu ni binti mrembo sana. Na hata nikisema kwamba nakataa kukubalia nitakuwa na matatizo basi, kwa sababu kwanza sina mke, sina mchumba. Na lazima niwe na wewe. Mimi nimetokea sana kukupenda pia. Lakini tu dadangu usije ukanichezea. Unajua mimi mtoto mwanamke mwenzio. Maana unaweza kama umeniongopea alafu nikaja nikateseka baadaye. Na ndio maana mimi sikutaka kabisa kuwa na mahusiano. Lakini kwa kuwa sisi wenyewe tumeamua kutengeneza kikitu, nadhani jambo litakuwa nzuri zaidi. Sawa, lakini kingine. Naomba kutambulisha kwa babangu. Sasa mbona ile jambo unataka kulifanya kwa haraka sana? Sasa tunachelewa kitu gani? Babangu anifosa sana mimi niolewe.
tusipoteze muda na kuomba. Okay, okay. Basi sawa. Haina shida. Mimi nitajitahidi kufanya hivyo. Vile vile siku na kupeleka nyumbani, naomba na pacha yako. Baba angu atafurahi sana kuwaona. Sana, sana, sana. Sasa unajua mimi yule pacha wangu Kulwa huwa yuko busy sana na kazi. Kwa hiyo hata hiyo siku ambayo nitapanga kwamba tuje kwa baba, sidhani kama atakuwa na nafasi. Na yeye hana umuhimu wote, lakini mimi ndo mwenye umuhimu nitafika. Kwa hiyo hilo ndo wasiwasi. Sikiliza Doto. Naomba tu usinikatalie. Mimi nitasubiri siku yote akiwa free. Yaani siku yoyote tu niambie yuko free amekuja, tuenda kumuona babangu. Sawa. Sawa. Mimi nitafanya hivyo. Nitajitahidi, wewe usijali. Kwa hiyo hapa labda tu nikachukue vitu vyangu pale dukani, halafu nadhani tutawasiliana au tutabadilishana na namba za simu. Sawa. Mwanangu, kama unavyonijua babako mzee wa ma surprise, eh? Yaani kitokea tu kuna vitu fulani hivi vinakuaga vile official. Ngoja nijieke sawa. Kama vile ambavyo unahitaji, unataka mwanaume ambaye kwao yuko mapacha. Na mimi jinsi ninavyokujali mwanangu, nikajaribu kuingia katika mitandao. Nimepita Facebook, nikadondoka Instagram, nikashuka Twitter, nimedondoka Telegram, nikapita Badoo, Tango mpaka Google. Kufika hapa Google, nikakutana kuna watu fulani wanaitwa mapacha watatu. Tofauti na ile ambayo unataka wewe mapacha wawili au ni mapacha watatu, wame oversize. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikasema hapa ndo pa kumfurahisha mwanangu. Kwa hiyo pale katika wale mapacha watatu, mmoja ndiye atakuwa wako. Unapiga vile vitu vyako dabali. Tena upati watoto wawili, unapata watatu. Sema dole tupo lina ukuta. Sasa babangu, umekutana nao live au kwenye mtandao? Kwenye mtandao. Tena wanaimba nyimbo yao ile, nimesikia wanasema kuachwa. Ni safari ndefu, yani wamevaa masuti nini hivi, yani kama wale watu wa Nigeria. Wanapendeza na mawani. Nani pale sasa unamtaka pale? Chagua mmoja. Sio yote wale wana chokola, au yule mwingine mweusi kidogo mwenye vidimples ana rafudhi ya Kiswahili, au huyu mwingine nani ni soma pale Kalala. Kwanza babangu, nashukuru sana kwa kunijali. Yaani toka niko mdogo unani, yani kila kitu unanisupport, uje kunipinga. Na bahati sana kiukweli, asante. Ndio. Lakini babangu, mimi pia nina habari njema. Kwenye pita zangu nimekutana na mtu mmoja ambao kwa wako mapacha. Ah, we. Eh. Kwa unataka kuniambia hizi taarifa zimegongana? Zimegongana, lakini yangu mimi ndo inamata. Kwa sababu mimi nimeona kwa macho yangu, we kwenye mitandao. Ah, kwa huyo kijana ambaye umemwona yuko mapacha, na wenyewe ni mapacha watatu au ni mapacha wawili? Wako wawili tu. Safi. Mimi kikubwa nataka nione mwanangu ukifurahishwa na roho yako, ukipendezwa. Hilo ndo jambo langu la msingi. Ndio maana nimejaribu kuingia sehemu kwenye mitandao kwa ajili ya kuhakikisha tu roho yako inakaa na amani. Sijui unanielewa? Na huyo pacha umeshazungumza naye tayari? Mshaelewana na nini? Baba, nimeshaongea naye. Nimekuletea wewe taarifa, bado kumleta tu. Anytime. Yeye anataka familia yetu tuzidi kuwa wengi, yani mapacha tu. Sema dole tupo alina ukucha. Dole tupo alina ukucha. Safi.